Bani atambue tu kwamba kwenye kabumbu pia tuna waziri wa maji kwa maana Lomalisa Mutambala, mashabiki wanamuita waziri wa maji kutokana na cross, lakini hapa dimba la Mkokwani limeitika, kila mmoja akiwa na imani kwamba timu yake inahakikishie Azam FC. Naam, hapa tunakwenda mwendo gold na kijani tu. Yes, bendera kubwa ya CAF ikitangulia ikifuatiwa na ile Azam FC. Chilambo huyo kionekana leo anaanza, Prince Mpumelelo, wizara ya afya ambayo pia ni wadhamini wa mtanange huu kwa upande wa kupinga. Na wewe popote pale ulipo, hakikisha unakemea shughuli hizo za ukatili dhidi ni tu kabla ya mechi kwa tofauti. Picha pamoja, unaong'aa kweli kweli kwenye dimba hili. Kikosi cha Yanga, Diara golini, Kennedy Musonda atakuwa juu kule, na katikati hapa mpia Aucho Mudathiri watakuwa wakifanya jambo. Pembeni na pembeni ni Faridi Musa pamoja na waziri wa raha Skudu Manoka Makudu Bela Mahalase, yeye atakuwa upande wa kushoto kule, wakati Baka na Nondo watakuwa na Heri Masudi Foba. Ni kipa pia amepitia kwenye timu za vijana, Zubair Masud Foba akicheza kule Karate kwenye under 20, na anaanza leo mbele kule kama kawaida. Sopu Prince Dube pamoja na Faisal Salum ndo watakuwa naongoza, wakati James ya Kaminko na Sospita Bajana watakuwa katikati pale. Chikiti yote Nathan Chilambo akijiweka sawa sawa. Foba ameaminiwa kwenye akiwa kwenye bench la timu ya Yanga. Nafuatwa na kwa filimi hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa kuanza mtanange huu. Karibu kwa mara nyingine, assalamu alaikum Tanzania nzima, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya, kula raha, kula burudani, iwe kwenye TV iwe kwenye Azam Max, tuko hapa kushuhudia hii ni dabi ya Mzizi Dabo. Yes, yao kwa Ataula ya mwenyewe Faisal Toto anaitumbukiza ndani kule. Maxim pia Nzengeli anapiga shuti ile. Maxim pia Nzengeli Bajana na huyu bwana ya kihalali Kiriae na babatiza mpira ule, kitumbukiza kubwa kwenye lango huku, bado Mudathiri anaitumbukiza na babatiza ile kwa yao. Sopu wa kifu Faitoto naipiga ndani kule nje, mpira na mashughushi, pambana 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 kweli kweli. Faridi pale gushi anaichapu ndani kule, nyepesi kwa golikipa, wakahukumiwa jambo basi akaisha kucheka, na mpira ulichelewa kutoka. Ofisi wangu bwana Sule na uone kiwa amepata Yanga mpaka bumbu lelekezwe. Rais wa TFF yuko na waziri wa maji hapa wakifuatilia kwa karibu. Fikiki inaelekezwa kwenye lango la Yanga, karibu sana na lango. Bila shaka pale ni hesabu tu ndo zinawekwa, 22 juu ya 7. Kutumbukiza kubwa ndani kule, imekuwa kubwa sana, ikienda nje ni goal kick. Nyesha kwamba kuna substitute inafanyika. Azizi Ki anaingia nafasi ya Faridi Musa, Kazuri Foba, Stefan Azizi Ki ameingia. Amekuwa mtu nafasi ile kwa Kennedy Musonda. Musa na wai na wake, goalkeeper anakamata uzuri kabisa eki pale na kipa wake. Moja nafasi anaingia nayo ile, pasi nzuri ya Mzize. Akajitangulizia kubwa sana. Lakini Sebu akawa tayari pia ametandika daruga zile kumpunguza kasi. Na kipa naye akawa kwenye eneo sahihi. Na lango la Azam FC likiendelea kubaki. Ni michezo mitatu ya muhimu sana, michezo mitatu ya faida sana katika kuelekea kuanza kwa ligi kuu Tanzania NBC Premium League katika msimu wa 2023-2024. Michezo hii ni kati ya Simba zidi ya na Singida Big Stars, sasa wakitwa Singida Fountain Gate, na Yanga zidi ya Azam FC. Ni katika ngao ya jamii tayari kwa mchezo wa fainali ambao utachezwa Jumapili ya kesho kutwa, tayari kufahamu ni nani bingwa
wa Ngao ya Jamii katika msimu huu wa 2023-2024. Nikualike sana na tuangazie mchezo huu kwa undani kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na video zetu, basi usiweze kusubscribe ili wakati wote muda wote usio napitwa na vitu mbalimbali, hasa hususa masuala ya michezo, video za michezo, highlights na tetezi mbalimbali kutoka mnamo katika nchi ya Tanzania na kwa viunga vingine barani Ulaya na kote Afrika kwa ujumla. Tuendelee tu kwa kuongelea kwanza kwa ligi ambako Azam FC wanatarajia kuanza kimtanange wa ligi kuu dhidi ya Tabora United, lakini pia mwasimu wao ambao wanacheza nao siku ya leo nusu finali ya kwanza, Young African wao wanatarajia kuanza tarehe 22 dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Chamanzi pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kadhalika Azam FC watakuwa Chamanzi na wataanza dhidi ya hao Tabora United tayari kwa kuanza ligi kuu, huku vikosi vyote viwili vya timu hizi zikionekana kuwa ni bora kwa msimu huu, hasa katika eneo la katikati ambalo limewabeba viungo wazuri mahiri kutoka klabu ya Yanga, anamaanisha Faisali pamoja na Eniki Bangala, huku katika upande wa Yanga kukiwa na Zuzu lakini pia akiwembo Ucho pamoja na Shua Boy, bila kumsahau Mkude na Mdasiri Yahya. Basi kwao ni bonge moja la mechi ambalo limejaa quality players ambao wanaweza kukupa matokeo wakati wote muda wote wakiwa